Sasa tunakwenda Wakatoliki wenyewe wanasemaje juu ya kanisa lao, kitabu kimoja kinachoitwa Tufikirie Ufunuo kimechapishwa. Hiki kitabu nimekinunua pale Msimbazi Dar es Salaam. Tufikirie Ufunuo kimetayarishwa na Wabenedikti wa Ndanda. Benedict ni Publications Ndanda, Peramio, Tanzania. Haya. Tuwasikilize Wabenediktini walioko kule Songea. Mungu awabariki. Najua kule Songea wananipata vizuri na ninaomba Mungu awabariki kwa sababu Mungu amewaongoza kutoa tafsiri sahihi kabisa ambayo haina utata. Hebu tusikilize wana Benediktini kuhusu huyu kahaba mkuu anaitwa Babuloni. Ni nani? Hiki ni kitabu cha maelezo kilichotolewa kanisa la Roma kule Peramiho. Hebu soma hapa. Ni tafsiri na maelezo ya kina katika Ufunuo sura 17 na 18 na chenye kichwa kinachosema mji mkuu wa Babiloni. Naanza kunukuu kama ilivyoandikwa. Inatueleza habari ya uangamizi wa Babiloni. Uangamizi huu unawashukia wote waliojiunga nao na unaokomesha maelekezo yote mabaya yaliyofichika katika mioyo ya watu. Yaone anauita Yohana anauita mji huo malaya mkuu. Yohana hakutaja jina la Roma, lakini kwa kweli alifikiria Roma tu ambayo anaiita Babiloni. Somo la leo linasema Babeli ya siku za mwisho. Ufunuo sura ya 17, wale walio na Biblia zao fungua. Babeli ni kitu gani siku hizi za mwisho, na ndicho kitafunga historia ya dunia. Tunakwenda kusoma fungu la kwanza, tutafika fungu lile la sita. Tutaishia hapo tu siku ya leo. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 17 fungu la kwanza hadi la sita nitanukuu kwenye Biblia kama ilivyoandikwa. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, na wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa washerati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe kumi. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya washerati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Mwisho wa nukuu. Mungu akubariki sana. Hebu soma. Hizi nimekuja na Biblia za Wakatoliki. Wapendwa wetu Wakatoliki, ninawaomba tu kwamba msije mkadhani kwamba mnashambuliwa Wakatoliki. Hapana. Tena Wakatoliki ninawapenda, ni wasema kweli, tofauti na Waprotestanti. Waprotestanti wanazunguka maneno, lakini Wakatoliki wanalenga pale pale, wanashabaha Wakatoliki. Wanakueleza wazi wazi wao ni nani na wanafanya nini. Waprotestanti wana mizunguko, na kanisa Katoliki limewaweka vizuri. Tutasoma kanisa Katoliki linavyowasema Waprotestanti. Nimeleta vitabu vya
vya Wakatoliki wataenda kuvisema. Kwa hiyo hii Biblia tuliyoisoma ni ya Kiswahili cha zamani cha Kimvita ambayo imechapishwa Roma kule Italia katika jimbo la Blogona na limeidhinishwa na maaskofu wa hapa Tanzania. Sasa tunaenda kusoma tena Biblia nyingine ambayo ni toleo la Wakatoliki, hilo hilo toleo kwa kanisa Katoliki. Tusikilize lugha ya kisasa inasemaje, maana maneno kahaba wengine hawaelewi, amelevwa hawaelewi. Tusikilize Kiswahili cha kisasa, fungu la kwanza hadi la sita. Ufunuo wa Yohana sura ya 17 fungu la kwanza hadi la sita katika toleo la Kiswahili cha kisasa imeandikwa: mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na bakuli akaja akaniambia, njoo nami nitakuonesha adhabu aliyopewa yule mzinzi mkuu, mji ule uliojengwa juu ya maji mengi. Wafalme wa dunia wamefanya uzinzi pamoja naye, na wakazi wa dunia wamelewa divai ya uzinzi wake. Kisha nikakumbwa na roho mpaka jangwani. Huko nikamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu. Mnyama huyo alikuwa ameandikwa kila mahali majina ya makufulu. Alikuwa na vichwa saba na pembe kumi. Mwanamke huyo alikuwa amevaa vazi la rangi ya zambarau na nyekundu. Alikuwa amejipamba kwa dhahabu, mawe ya thamani na lulu. Mkononi mwake alishika kikombe cha dhahabu ambacho kilikuwa kimejaa machukizo na machafu yanayoonesha uzinzi wake. Alikuwa ameandikwa juu ya paji la uso wake jina la fumbo: Babiloni mkuu, mama wa wazinzi na mambo yote ya kuchukiza sana duniani. Nikamwona huyo mwanamke amelewa damu ya watu wa Mungu na damu ya watu waliouawa kwa sababu ya kumshuhudia Yesu. Mwisho wa nukuu. Mnaona Biblia ilivyo wazi. Sasa vuta pumzi, tulia. Ninaenda kuchukua kitabu cha Biblia ya Wakatoliki. Huyo mzinzi ni nani? Wakatoliki wametuweka wazi. Yaani mimi ndipo ninashangaa Mungu alivyo na watu wake ndani ya kanisa Katoliki ambao hata kama wanakosea la wanaeleza kwamba hapa tumekosea. Wenyewe wako wazi. Hawabishi. Wanasema hapa tumekosea, wanaweka wazi. Mungu awabariki Wakatoliki. Siku moja tukutane mbinguni. Tumrudie Mungu wetu ambaye ametuumba na anataka tuokolewe wote. Soma tafsiri ya kitabu hiki cha Wakatoliki. Wale walio na Biblia kubwa za Wakatoliki watasoma ukurasa 120 na ngapi? Soma hapo 200 na ngapi? Ukurasa wa 2059. Sawa sawa, 2059. Hebu soma tafsiri yake. Huyu mzinzi mkuu au huyu kahaba ni nani? Utasoma kuanzia hapa, utafika hapa. Katika Ufunuo sura ya 17 aya ya kwanza kwenye neno kahaba mkuu, kwenye pale chini kabisa pana mahali pa tafsiri. Nami nitanukuu kama ilivyoandikwa bila kuongeza wala kupunguza chochote, na nukuu sasa. Kahaba mkuu ni Rumi, mfano wa mji wa shetani. Aya zinazofuata zina habari ya kuandaliwa uangamizi wake kuhusu maji mengi. Hao ni mataifa wapagani walioiga desturi ya Warumi kumwabudu Kaisari kama mungu. Mnyama huyo ni Nero Kaisari, mdhalimu wa kwanza wa Kristo baada ya udhalimu wa Kiyahudi. Itoshe kwanza. Mwisho wa nukuu. Itoshe kwanza. Rumi ndiyo inayotajwa katika Ufunuo. Rumi itakuwa ni mwiba kwa watu wa Mungu duniani. Siku za mwisho adui wa watakatifu, adui za watu wa Mungu duniani ni Rumi. Wala sio mimi niliyesema maneno haya. Ebu soma sura ya 16 tafsiri ya fungu hili hapa la 10. Ebu soma tafsiri yake. Katika Ufunuo sura ya 16 aya ya 10 nitanuku kama ilivyoandika, kisha nitaenda mahali penye tafsiri zaidi. Imeandikwa: na huyo watano akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama. Ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Naenda mahali pa tafsiri pale chini, anasema mnyama ni Rumi, mfano wa adui wa Mungu hapa duniani.
hapo atuongeze neno, wazee akasema tunakomelea, tutasoma leo vitabu tu peke yake, na kama vitabu ndivyo vina makosa basi vishughulikiwe, kama vinapelekwa mahali pa usalama vipelekwe, kwa sababu hivi vitabu vimechapishwa watu wa Mungu wavisome. Na sasa tunakwenda kuangalia hawa Warumi wenyewe ndio walioandika kitabu hiki. Sasa wamefanya makosa kutuweka katika nuru, kutuambia mambo ya kweli. Tuanze kuwachukia tena Waroma kwamba kwa nini mlitafsiri? Sasa wasemeje? Si wanataka na sisi tuokolewe? Waroma wako vizuri kabisa, ila watu wanawachanganya, wanafikiri wanawadanganya. Hapana, anakuambia mimi ni adui wa Mungu hapa duniani. Sasa kama wewe unamfuata, ni akili yako, usiseme kwamba amenidanganya. Anasema mimi ni adui wa Mungu hapa duniani, ukinifuata twende. Ana shida gani Mroma? Tunakwenda fungu lingine, usikilize Waroma walivyoandika hii Biblia. Ninawashukuru Waroma kwa kuwepo duniani kutufafanulia maneno ambayo yalikuwa magumu kuyaelewa. Hebu tuangalie katika sura ya 11. Sura ya 11. Usikilize Waroma walivyo wazi, na Mungu awabariki kwa uwazi huo. Yaani Mungu awakumbuke walioandika hiki kitabu, Mungu awakumbuke katika ufalme wake. Maana inawezekana toba ilikuwemo ndani ya mioyo yao, wakaamua waandike ukweli. Hebu soma sura ya 11 fungu la 8, alafu usome tafsiri yake. Ufunuo sura 11 fungu la 8 imeandikwa, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulibiwa. Usiongeze maneno, unasikia msomaji? Naam. Soma tafsiri yake hapa. Tafsiri yake imeandikwa, mji mkuu ni Babeli. Katika Ufunuo, Babeli ni mfano wa Rumi. Endelea. Rumi inaitwa Sodoma kwa sababu imejaa dhambi za uzinifu. Inaitwa Misri kwa ajili ya madhulumu yake kwa Wakristo, kama walivyofanya zamani, wa Misri kwa Waisraeli. Inatosha. Wala sio sisi tuliosema Misri, Sodoma inamlenga Roma. Imejaa dhambi za uzinifu na madhulumu kuwaonea Wakristo. Ndivyo walivyofanya Farao kuwaonea Waisraeli. Sasa hatujaandika sisi, hiki nimenunua kwa Waroma hiki. Na Waroma wanauza bila mashariti. Ukienda nunua usome. Usianze kusema Wasabato wanashambulia Roma. Tunashambulia, tuna uadui na Wakatoliki. Sisi ni Wakatoliki, ni ndugu zetu, ni Watanzania wenzetu, ni Wapangwa wenzetu, ni Wabena wenzetu, ni Wamanda wenzetu, ni Wamatengo wenzetu, ni Wangoni wenzetu, ni Wanyakyusa wenzetu. Tuna adui nao ili iweje? Tunasoma neno la Mungu. Mwenye akili timamu anatafuta kuokolewa, atafuata neno la Mungu. Kwa hiyo tunasoma jinsi ilivyo. Sasa tunakwenda kuangalia, je, Waruteri kuhusu swala hili la Waroma wanasemaje? Waruteri, kitabu cha Konkodia, kitabu kidogo cha umoja wa imani, mafundisho na ukiri wa Kiruteri, kitabu kidogo, anasema fasiri bora ya urithi wa imani ya Kiruteri. Hiki kitabu kiliandikwa mwaka 1537. Tunaenda kusoma ukurasa 301. Ukurasa 301 wa kitabu cha Waruteri. Hatupendi kusema maneno yetu. Muda wa kusema maneno yetu, watu watakuja kuchanganyikiwa, waseme Wasabato sasa sasa tusi Waruteri wanasemaje juu ya Waroma? Ukurasa 302, soma kifungu cha 41, shuka nacho mpaka hapo tutakapoona inatosha. Ukurasa katika Konkodia, kitabu kidogo cha umoja wa imani, mafundisho na ukiri wa Kiruteri, ukurasa wa 302, kifungu cha 41, nitasoma mpaka pale mwisho. Imeandikwa, kwa sababu hii ndiyo hali, Wakristo wote ni sharti wawe na tahadhari na wasiyashiriki mafundisho ya uongo, kufuru, katili na yasiyo haki ya papa. Hawana budi kumwacha na kumlaani papa na wafuasi wake, kama ufalme wampinga Kristo jinsi alivyoamuru Kristo.
jihadharini na manabii wa uongo. Endelea. Paulo pia aliamuru kwamba walimu wasio wachaji yapasa waepukwe na wachukiwe kama waliolaaniwa. Amezungumza pia katika Korinto 6:14, msifungiwe nila pamoja na wasio amini kwa jinsi isiyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya nuru na giza? Endelea kifungu cha 42. 42 imeandikwa, kutokubali mwafaka wa inchi nyingi na kuitwa watu wa mafarakano, yani wa Protestant. Naam. Ni jambo lililo zito. Lakini mamlaka ya kimungu yanawaamuru watu wote wasijihusishe na wasiunge mkono kufuru na ukatili usio na haki. Kwa sababu hiyo, dhamiri zetu zimetolewa hatiani. Makosa ya utawala wa papa ni dhahiri kabisa. Maandiko yote yanatangaza kwa sauti kuu makosa haya kuwa mafundisho ya mashetani na ya mpinga Kristo. Inatosha. Hao ni waruteli. Kwa hiyo usije ukasema eh, wasabato wanatukana. Sasa inabidi wakamato waruteli. Kwa nini wanamtukana papa? Na wakatoliki waliochapa hii kwa Kiswahili, wakamato waliochapa kwa Kiswahili. Maana tungesoma Kiingereza watu wasingeelewa. Sasa ni Kiswahili. Hao waliochapisha kwa Kiswahili inabidi waulizwe kwa nini wanamtukana papa? Na Biblia zipo, ukitaka kanunue kwenye maktaba za Wakatoliki, zimejaa wala sio za kuuliza. Biblia takatifu yenye vitabu 72 watakupatia na utapata hizi tafsiri. Sasa tunakwenda Wakatoliki wenyewe wanasemaje juu ya kanisa lao? Kitabu kimoja kinachoitwa Tufikirie Ufunuo kimechapishwa. Hiki kitabu nimekinunua pale Msimbazi, Dar es Salaam. Tufikirie Ufunuo kimetayarishwa na wa Benedikti wa Ndanda. Benedikti ni Publications Ndanda, Peramio, Tanzania. Haya. Tuwasikilize wa Benedikti ni walioko kule Songea. Mungu awabariki. Najua kule Songea wananipata vizuri na ninaomba Mungu awabariki kwa sababu Mungu amewaongoza kutoa tafsiri sahihi kabisa ambayo haina utata. Hebu tusikilize wana Benedictine kuhusu huyu kahaba mkuu anaitwa Babuloni. Ni nani? Hiki ni kitabu cha maelezo kilichotolewa kanisa la Roma kule Peramiho. Hebu soma hapa. Ni tafsiri na maelezo ya kina katika Ufunuo sura 17 na 18 na chenye kichwa kinachosema mji mkuu wa Babiloni. Naanza kunukuu kama ilivyoandikwa. Inatueleza habari ya uangamizi wa Babiloni. Uangamizi huu unawashukia wote waliojiunga nao na unaokomesha maelekezo yote mabaya yaliyofichika katika mioyo ya watu. Yaone anauita Yohane. Yohana anauita mji huo malaya mkuu. Yohana hakutaja jina la Roma, lakini kwa kweli alifikiria Roma tu ambayo anaiita Babiloni. Warumi walitawala inchi nyingi wakati ule na walinuia kupanua mipaka ya dola la Kirumi ili kuyaweka mataifa yote chini ya utawala wao. Yohana alionja katika maisha yake mwenyewe hali ya tamaa hii ya Roma. Kwa kuwa alifukuzwa akae huko Patmos ugenini, kwa njia hii Yohana alitumia Babiloni, yani Roma kwenye mabano, kama mfano wa utawala mbaya ulioitwa malaya mkuu, kwa kuwa ulipindua ukweli wa Mungu, ulijiweka mahali pa Mungu, ulidai haki ya kuweka yote chini ya utawala wake, kama vile maisha, mioyo, roho na dhamiri za watu. Manabii wa zamani katika Agano la Kale walishitaki Waisraeli kwa sababu ya umalaya, ikiwa walimwacha Mungu wa kweli na kugeukia miungu ya uongo. Utawala wa namna hii unadai kuabudiwa kama Mungu na kudai haki ya kuamua juu ya kila kitu. Unashika enzi yote, utajiri wote, na kunyamazisha ukweli wa Mungu unaotangazwa na watu wa Mungu wa kweli katika Ufunuo 17:6. Malaya anashika kikombe cha dhahabu katika Ufunuo sura 17:4 mkononi mwake kama malaika wa Mungu. Semani, nimenuku vibaya. Malaya anashika kikombe cha dhahabu mkononi mwake
kama malaika wa Mungu. Maana yake malaya huyo ni Roma, anajiendesha kama Mungu. Anayofanya Mungu, malaya anajaribu kuiga. Kama kikombe cha Mungu kinavyounda ushirika mtakatifu uliofanyika kwa damu ya Yesu, hivyo kikombe cha malaya kinalevya wakazi wa dunia waunde ushirika wa uharibifu na upotofu, na upotovu. Ni vile vile tabia ya malaya kutongoza na kuwashawishi wakazi wa dunia wajiunge naye na kufuata mkondo wa itikadi ya fujo. Lakini Roma haikumiliki tu nguvu za kiroho ya kuwasadikisha wengi, ilikuwa pia na enzi ya kisiasa kwa kutimiza mipango yake. Wazo hilo linaelezewa katika aya ya Ufunuo sura 17 aya 7 hadi 8. Niweke kidogo, yani Roma ilikuwa na mambo ya dini, mambo ya kiroho na mambo ya kisiasa. Ndio maana Vatican inajiita ni kanisa tena ni serikali, ni rais tena ni askofu. Kwa hiyo ili kuwachanganya watu isijulikane kwamba ni nchi ambayo inatawala dunia, ikaiita ni kanisa. Ndicho kinachoelezwa hapa. Sasa tuangalie nyongeza waliotoa tafsiri hapa, ukurasa wa 81 wa kitabu cha Tufikirie Ufunuo. Endelea kusoma. Tufikirie Ufunuo ukurasa wa 81. Anzia hapa aya. Nitaendelea kusoma Ufunuo 17 aya 18 inatoa maelezo zaidi, nayo nainuku kama ilivyoandikwa. Aya ya 18 inakazia wazo lingine: Roma kama mji mkuu ilitawala dunia. Maana yake kwa njia ya Roma na mfano wa mwenendo wake, watu walijifunza utamaduni wa anasa na tamaa zote mbaya. Roma ilifaulu kuambukiza wakazi wote wa dunia uozo wa ubaya wake. Ilifaulu kwa njia hii kufikia kilele cha mamlaka ya kisiasa, cha utamaduni na cha uchumi. Roma ilishika nyuzi zote za udikteta katika viwango vyote vya maisha ya kibinadamu, yaonekane kwamba Roma, yani Babiloni, nguvu za ubaya. Ilimiliki hali na mali, roho na mioyo ya wakazi wa dunia, yani ilitawala mambo ya nje kama siasa, utamaduni na uchumi, na mambo ya ndani kama vile mioyo ya watu na dhamiri zao, kwa kuwa iliamua juu ya mema na mabaya. Mema ni yale yote yanayoustawisha utawala wake. Mabaya ni yale yote yanayoupinga. Roma iliwapokonya wakazi moyo wa dhamiri. Dhamiri ni Roma yenyewe. Wakazi wa dunia walifanywa watumwa na watawala wale bila kutambua kwamba wamejiuza wenyewe. Mwisho wa nukuu. Hiyo ndio Roma, na ndizo tafsiri walizotupatia wa Roma. Sasa tunarudi sasa kwenye lugha rahisi kabisa ambayo Biblia imetueleza. Anasema, nikaona mnyama amembeba mwanamke. Mwanamke yule ndiye anayeitwa kahaba au anaitwa Babiloni. Sasa usikilize. Yule mnyama mwekundu ni nani? Ni serikali za dunia zinalolibeba kanisa Katoliki, ambazo zinatii maagizo ya Babeli, yani zinatii maagizo ya kanisa Katoliki kuliko amri za Mungu. Kwa hiyo yule mnyama tulisoma katika Danieli 7, mnyama ni ufalme. Falme za dunia zinaliheshimu kanisa Katoliki kuliko Biblia, kitabu cha Mungu. Zinamheshimu binadamu kuliko Mungu. Kwa hiyo ndio maana anaonekana kanisa limekalia tawala zote za dunia. Ndio maana anasema zimezini naye, yani zimemwasi Mungu pamoja na kanisa la Roma. Hiyo ndio tafsiri ya Biblia iliyo wazi kabisa. Tawala za dunia zinaitukuza Jumapili kuliko siku ya Sabato iliyowekwa na Mungu. Kitendo hicho Mungu amechukia, na anasema kwamba Babeli inaenda kushughulikiwa. Uangalie maneno yanayofuata, anasema katika kikombe cha mkono wake alikuwa na kikombe kimejaa machafu ya uzinzi. Maana yake ni nini? Eti yale machafu ya uzinzi aliwanywesha wakazi wa dunia. Maana yake ni nini? Maana yake kikombe kinaleta kinywaji. Kuna divai, kuna mvinyo. Divai ni neno la Mungu.
anasema neno la Mungu ni sawa na divai ambayo inawekwa kwenye viriba vipya, lakini mvinyo uchanganya watu. Kwa hiyo mafundisho yaliyopotoka yamewachanganya watu, na watu wameelewa maana yake, wamechanganyikiwa. Ndio maana maswali kila siku, Jumamosi inakuja Sabato, kwa nini isiwe Jumapili? Watu wamechanganyikiwa. Lakini Biblia iko wazi, Jumamosi ni siku ya saba ya juma. Kwa hiyo haiwezi ikawa si Sabato wakati Biblia imesema lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Mungu siku yake ya ibada, ukimwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, utakwenda kusali siku ya Sabato. Tafuta kanisa linalo sali siku ya Sabato. Hiyo ndiyo ibada ya Mungu. Lakini utakapomkataa Mungu na kumtii Roma, utaenda siku ya kwanza ya juma, na ambayo haina agizo lolote ndani ya Biblia. Hapo sasa akili yako siku ya hukumu sio ukasema sikuelewa. Umechagua mwenyewe kutii mamlaka ya wanadamu kuliko kumtii Mungu. Sasa Mungu ajafanyeje? Ndio maana neno hili lazima lihubiriwe katika ulimwengu wote. Watu wachague ibada ya Mungu au ibada ya ibilisi. Hapo sasa ni uamuzi, ili Mungu akiwahukumu asije akaonekana amewaonea bila kuwaonya. Na haya ndio maonyo kutoka kiti cha enzi cha Mungu. Hii ni sipika tu, lakini Mungu ndiye anayeonya kupitia binadamu. Hata Mungu alipotaka kuzungumza na wanadamu, alitumia ubinadamu wa Yesu ili wanadamu waweze kusikiliza kwa ulaini bila vitisho vya uungu. Mungu akajifanya mnyonge, hana nguvu, akajificha katika utukufu, akavaa ubinadamu, tena wakitumwa alionekana wa kudharauliwa, ili mwanadamu asitishwe na utukufu wake, bali awe na uhuru wa kutafakari maneno ya ukweli, kwamba pamoja na kwamba huyu ni mwanadamu tu, lakini ukweli alionao haupingiki. Ndio maana Mungu alikuja katika umbile la binadamu, kusudi mwanadamu asitiishike, atumie uhuru wa dhamiri kuamini maneno ya Mungu bila vitisho. Na hali kadhalika hata sasa anatumia wanadamu wale wale wanaodharaulika, wanaopuuzwa na kusingiziwa maneno mengi. Hao hao Mungu ananena kupitia kwao, ili siku ya hukumu sio kaonekana ulitiishwa, ndio maana ukaingia katika upande wa shetani au kaingia upande wa Mungu. Utumie uhuru wako. Ndio maana anatumia wanadamu tu. Hata manabii wote walikuwa ni wanadamu, lakini ni Mungu alikuwa ananena. Asingeweza kutumia uungu wake, wanadamu wangetetemeka. Fikiria tu alipotokea mlima wa Sinai, watu walivyokimbia. Hawakuwa tayari kumsikiliza. Sasa leo hii atumie uungu wake, utapona? Ndio maana anatumia vinywa vya wanadamu, ili mwanadamu asitiishike. Anayetaka kubisha abishe, maana hapendi mafunzo ya Mungu, hapendi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hata mafunzo yake kwake ni utata. Nini? Anamchukia Mungu, hataki kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mafundisho ya Mungu ni utata kwake. Anaona ni mafumbo. Kwa nini yawe mafumbo wakati yako wazi? Ni kwamba hupendi kuishi kile Mungu anachotaka ukiishi. Na ndio maana unaona Biblia ina mafumbo, haina mafumbo. Wengi wanasema, "Oh, Sabato iligongomerewa msalabani." Sabato iliyogongomerewa msalabani ilikuwa ni kivuli cha mwili wa Yesu, yani ilionyesha jinsi Yesu atakavyokufa. Ndio maana sherehe zote zile zilikuwa zinaandamana na kuchinja kondoo. Hiyo nenda kasome Isaya, Hesabu 28 fungu la kwanza mpaka la mwisho, ndipo Paulo anapoongelea kivuli cha mwili wa Yesu, sadaka zilizo kuwa zinahusika na chakula na kinywaji na sikukuu na miandamo ya miezi na kila kitu kinachoitwa Sabato ya upatanisho vilikuwepo pale. Sasa wewe unachanganya na Sabato ya uumbaji, ambayo ndio inatambulisha ibada ya Mungu na ibada ya mashetani. Ni kati ya siku ndicho kinachoonyesha uko ibada ya Mungu au ya shetani. Sasa usisingizie kwamba hukuelewa, ni lugha rahisi kabisa ambayo haina upingamizi. Maana ingekuwemo ibada ya siku ya kwanza ya juma katika Biblia tungechanganyikiwa. Hakuna neno ibada ya siku ya kwanza ya juma. Watu wanachanganya wanaposema siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko na siku ya saba. Haisemi siku ya kwanza ya juma. Ni siku ya kwanza ya kuhesabu kuanzia tarehe 14, 15 mpaka siku saba zilipokuja, siku 21 ndio anapoanzia hapo. Lakini watu wanataka kulazimisha mafungo ambayo hayawasaidii. Tulia, nyenyekea. Amri kumi za Mungu imo inayotangaza ibada ya siku ya saba. Ukikataa hiyo, umekataa zote. Na ukikataa zote, sasa unasali nini?
Mungu anakuambia ukiacha moja umeacha zote katika zile kumi, na moja katika kumi inakuambia upumuzike siku ya saba. Kwa nini tunasisitiza sana siku ya sabato? Kwa sababu Wakristo wanampenda Mungu, lakini hawajui kwamba wamemwasi. Ndio maana tunasisitiza sana. Kwa mfano, mtu anatembea kamasi imekaukia puani, huwezi ukawa wanaongelea habari ya shati, habari ya suruali, habari ya nywele zake. Unajini sasa, mbona kamasi imekaukia kwenye pua? Anasema sasa mbona unaishambulia pua yangu? Mwili wako uko vizuri, lakini hiyo kamasi kwenye pua bwana inakutoa dosari, inakuweka mahali pabaya. Bwana rekebisha, bwana usiniandame na pua yangu. Sasa hiyo ndio tatizo walio nayo binadamu. Mambo mengine wanakubaliana na Mungu, lakini sabato tu, hiyo ni kamasi itakayokupeleka jehanamu usipo kuwa na tahadhari. Mungu akubariki msikilizaji wangu. Sasa tunakwenda kuangalia kingine. Roma inayoitwa Babiloni, Babeli ya siku za mwisho. Biblia inasema katika paji la uso wake alikuwa na jina limeandikwa la fumbo. Fumbo siri. Yaani zili wanaojua ni wachache. Ukiambia hii ni zili, maana yake wajuaji ni wachache. Sasa kwa nini Babeli inaitwa ni ana jina la fumbo? Maana yake watu wengine hawawezi kugundua eti katika paji la uso wake, fungu la 5, alikuwa na jina. Hebu soma tena. Ufunuo sura ya 17 na ile fungu la 5 imeandikwa, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Na nuku hayo maneno, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Mwisho wa nukuu. Asa usikilize, hebu tulia kidogo msikilizaji wangu. Kumbe hili kanisa ambalo ni la Roma, eti lina watoto, lenyewe ndilo mama, na watoto wake nao ni makahaba, yani kwa Kiswahili cha kisasa tumesoma nao ni wazinzi. Uzinzi katika Biblia ni kumwacha mume wako Yesu, maana Kristo ni mume wa kanisa. Unapoenda kushirikiana na mafundisho ya shetani, wewe unaitwa ni mwasherati, ni mzinzi, umetoroka ndoa yako kwa Yesu. Kwa hiyo uasherati ni uasi dhidi ya sheria za Mungu na kutii sheria za shetani. Kwa hiyo ndio uasherati. Maana yake unahama kwa Mungu ambaye ni mume wako. Ngoja tuangalie kama Mungu ni mume wetu. Hebu Isaya 54 fungu la 5 na 6. Ndipo mtaelewa neno maana ya uzinzi. Isaya 54 fungu lile la 5 na la 6. Hebu soma. Isaya 54 fungu la 5 na la 6 imeandikwa, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako, yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Aya 6 imeandikwa, maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atuapapo, asema Mungu wako. Mwisho wa nukuu. Usikilize, kumbe watu wake duniani ni mke wake. Watu wake duniani ni mke wake. Hebu soma Waefeso 5 fungu la 22. Mke wa Mungu hapa duniani ni kanisa lake. Sasa kanisa lake lina maagizo ambayo yametoka kwa Mungu. Ukiacha hayo maagizo, ujue kwamba wewe ni mwasherati, unatii mamlaka nyingine. Hebu soma Efeso 5 fungu la 22. Waefeso sura ya 5 fungu la 22 imeandikwa, enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Mwisho wa nukuu. Endelea 23 na 24. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Sasa usikilize maneno haya. Eti ndoa ya mume na mke ni mfano wa ndoa ya Kristo na kanisa lake. Sasa kanisa lake maagizo yake ni Biblia. Ndio maagizo yake. Unapoacha maagizo ya Biblia kwenda kusikiliza yaliyo nje na Biblia, Biblia inasema wewe ni mwasherati, umehama ndoa, unalala nje. Hebu fikiria, umeoa mke, unamwambia nipelekee maji bafuni. Alafu anakuja mtu mmoja anatokea hapo nje anagonga mlango, ebu bwana kanichukulie sigara pale dukani. Anaagizwa huyo mke. Mwanamke anashindwa kwenda kupeleka maji, anasema ngoja nikanunue kwanza sigara. Hivi nimekuambiaje wewe mwanamke?
nimesema peleka maji bafuni. Na huyu naye inabidi nikumheshimu. Amesema nikamchukulie sigara pale dukani. Hivi mwanaume atakuelewaje? Wewe una uhusiano wa kimwili na huyu. Maana ndiye ambaye unamtii kuliko sauti yake. Kama vile mwanamke anavyotakiwa kumtii mume wake, hali kadhalika kanisa linapaswa kumtii Mungu katika kila jambo, kila neno limtii Mungu peke yake. Mungu ametoa amri 10. Mungu hana amri zingine ambazo sisi tunapaswa kuzisikia nje ya Biblia. Amri zake zote zimekwisha andikwa ndani ya Biblia. Tunapozisikiliza tunamtii, tuko ndani ya ndoa. Ukikana tu Biblia ni mzinzi, ni mwashirati. Sasa Biblia inasema huyu mzinzi mkuu Roma hayuko peke yake, ana watoto. Sasa tuzikilize watoto. Jamani, inahuzunisha sana watoto wake kujua na wenyewe ni wazinzi. Sasa usikilize. Hebu tuangalie kitabu cha Wakatoliki. Soma hapa juu bwana, maana watu wengine wanasema hawa watu bwana wanatukana maneno yao. Hapana. Usikilize maneno ya Wakatoliki wanasemaje. Hivi wana watoto. Pasipo kuongeza wala kupunguza, ninasoma kitabu hichi kinachoitwa kitabu cha pili Katekisimu ya Kikristo. Ukurasa wa 39 hadi wa 40. Hebu anzia kusoma hapa kanisa. Nitanukuu kama ilivyoandikwa katika kitabu hivi, na nami nitasoma kwa uaminifu wote. Kanisa Katoliki peke yake limeagizwa kuwezeshwa na Kristu kuwapeleka watu kwenye heli ya milele. Umsikiliza Katoliki wanavyosema, wanasema eti kanisa Katoliki peke yake ndio limeagizwa na Yesu kuwapeleka watu kwenye heli ya milele. Nalo peke yake limepewa uwezo wa kuhubiri neno la Mungu. Eti hakuna kanisa jingine lililopewa uwezo isipokuwa kanisa Katoliki. Endelea. Kumtolea Mungu sadaka takatifu, kuwapa watu sakramenti na kuwafundisha mwenendo wa Kikristo. Alafu kwa hiyo nje ya kanisa Katoliki hakuna wokovu. Wakatoliki wanatangaza nje ya kanisa la Roma hakuna wokovu. Sasa usikilize maneno haya vizuri. Usikilize sasa, watoto wake ni nani? Endelea. Wakristo wasio wafuasi wa kanisa Katoliki kwa kawaida hawajui ya kuwa kanisa Katoliki ni mama yao wa kweli. Usikilize kituko sasa. Wakristo wasio wa Katoliki hawajui kwa kweli, hawajui kwa kawaida kwamba kanisa Katoliki ni mama yao. Kwa hiyo kanisa Katoliki lina watoto. Tusikilize watoto wa kanisa Katoliki. Endelea. Hawa watoto anasema hawana mafundisho kamili. Ukiwauliza Jumapili kusali mnasoma wapi? Unajua kwamba hata Yesu alifufuka siku hiyo hiyo. Unasoma wapi kwamba kwa kufufuka kwake tusali Jumapili? Sasa we ufurahii ushangilie ufufuo? Unasoma wapi kwamba tushangilie Jumapili? Lakini ukifikiri, hatuendi kwa kufikiri, tuambie fungu. Mimi nimetangaza hapa milioni 10 watakaopata fungu linalosema tusali Jumapili. Milioni 10 nimetangaza. Mbona hawatokei? Milioni 10 hamjipendi? Mbona tu jamani, mbona hata ukiona noti ya 10,000 unaokota? Sasa milioni 10 je? Sasa usikilize, eti Wakristo wasio na mafundisho kamili ni watoto wa Roma, hawajui walikotoa Jumapili, wanababaika tu. Endelea. Hupitiwa katika mambo mengi. Yaani wamechanganyikiwa mambo mengi. Sio hilo tu. Ukiwauliza, wapi panasema tusherehekee Pasaka mwezi wa 4? Lakini wewe ukifikiria sasa hushangilii ufufu. Wapi pamesema mwezi wa 4 au wa 3 tusherehekee? Wanachanganyikiwa. Wamepitiwa. Ukiwauliza, hivi Krismasi imeandikwa wapi kwenye Biblia? Sasa ufurahi kuzaliwa kwa Yesu. Unasoma wapi Yesu alizaliwa tarehe 25? Kwa kweli. Hapo lakini tukifikiria sasa tufurahie hivyo hivyo. Lakini Mroma anasema tumefuata kawaida ya wapagani waabudu jua, na sisi tunashangilia pamoja nao. Ndivyo Roma inavyosema. Sasa wewe Mkristo wa kanisa lingine unababaika. Roma inasema Wakristo wasio wa Katoliki wanababaika, wanapitiwa, hawawezi kueleza chanzo cha mafundisho yao. Endelea kusoma.
wanakosa neema nyingi. Alafu lakini Kristo alikufa vile lakini Kristo amekufa vile vile kwa ajili yao. Nao ni watoto wa Mungu na watoto wa kanisa Katoliki sababu ya ubatizo walioupokea ingawa hawajui wenyewe. Pole wana wa Mungu. Kanisa huwaombea na hutoa sadaka kwa ajili yao. Kwa hiyo nao waweza kufikia heri ya milele wakitimiza atakayo Mungu kadiri ya dhamiri yao. Kwa hiyo Wakristo wote ambao hawana msingi katika Biblia wa mafundisho yao. Biblia inasema ni nani Roman Catholic inasema hao wote ni watoto wa Roman Catholic japo wenyewe hawajijui. Na Biblia inasemaje? Ana watoto katika paji la uso wake. Ameandikwa jina la asili Babeli mkuu, yani mwasi mkuu. Aha. Mama wa makahaba, manake mama wa waasi. Kumbe madhehebu yote ambayo yanafundisha yasiyopatikana ndani ya Biblia eti ni waasi pamoja na mama yao. Sasa hatari imefika. Sasa wewe umejiweka chini ya kundi ambalo limeandikwa kwamba ni linapata nguvu kwa shetani, na wewe uko humo humo. Sasa hapo unatumia akili yako ya kuzaliwa, namna ya kuponyoka. Hapo ni akili yako. Hakuna anayesema tutoroke, tusitoroke. Kila mtu ajiponye nafsi yake. Na ujue kabisa ya kwamba yeyote anayesikia ujumbe huu akaendelea kubaki humo kumchukiza Mungu katika uasi, atabeba msalaba wake siku ya hukumu. Atasulubishwa ndani ya hukumu ya Mungu bila kuonewa, maana amesikia maonyo, ameng'ang'ana katika uasi. Mungu akusaidie msikilizaji wangu. Ninapenda nimalizie maneno haya. Sasa kwa kuwa Babeli mkuu tumemuona, halafu watoto wake tumewaona, ni wale wote ambao hawana msingi wa mafundisho ndani ya Biblia, wamepitiwa na wanafuata mafundisho ya kanisa Katoliki. Biblia inasema wazi kwamba ni watoto wa hilo kanisa. Mungu anasemaje? Wengi wanasema ninaokokea humu humu, sitoki. Kuokoka nimeokokea humu. Umeokoka? Utaokokaje wakati umevunja amri moja katika 10? Na anasema yeyote anaishika amri zote akaacha moja amekosea zote. Utaokokaje wakati umevunja amri zote za Mungu? Huwezi kusema mimi ni mwizi tu, mmewahi kuniona mimi nasema uongo. Mimi ni mzinzi tu, mmewahi kuona naua. Mimi ni muuaji tu, mmewahi kuona naiba. Yaani unaeleza maneno gani? Ueleweki. Kwanza watu watakusoma kwamba huyu bila shaka akili zake zimekaa pembeni. Zenyewe zimetoroka, sasa anachoongea hajui. Huwezi ukajitetea kwamba mimi ni mwizi tu, mimi ni muabudu sanamu tu, lakini mambo mengine ni mzuri. Mimi navunja sabato tu, mimi napiga wazazi tu, lakini mambo mengine ni mzuri. Mimi nina tamaa tu na wanawake, lakini mimi sio mwizi. Hayo maneno unajifariji. Siku ya kukamatwa ndipo utakapoelewa kinywa chako kinachokudanganya. Sasa usikilize mpendo wa Mungu. Wale ambao wamo ndani ya shirika la Babeli linalokataa kuongozwa na Biblia, Mungu anasema nini katika Ufunuo sura ya 18 fungu la 4 na la 5? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 18 fungu la kwanza hadi la 5 imeandikwa. Fungu la 4 mpaka la 5. Ufunuo 18 fungu la 4 hadi la 5 imeandikwa. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Mwisho wa nukuu. Inatosha. Mungu ana watakatifu wake ndani ya kanisa la Roman Catholic, lakini wamo kwenye shirika ambapo hawakujua kwamba wamekwenda pengine. Anasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Mungu ana kondoo zake katika Lutheran, Moravian, Anglican, Pentecost. Ana watu wake ambao wataisikia sauti yake na watatii sauti ya Mungu. Mungu akubariki msikilizaji wangu, tunapokwenda kufunga katika ombi hili la mwisho uweze kunyenyekea pamoja nami. Bwana Mungu mwenye nguvu, Mungu mwaminifu, hukuacha wanadamu wapotee bila maonyo. Na leo Baba,
sauti hii iliposikika nyanda za juu kusini, ili kondoo zako wasikie sauti yako na kukimbia Babeli na kuja kwako uliko. Baba, tunakuomba uwaunganishe pamoja na watakatifu hao wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu, katika jina lake Yesu, amen. Amen. Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni.